Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Nikimaliza kesho tutaenda out. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la pili. Jadili jinsi msemaji wa maneno haya, A, anavyochangia katika kukuza migogoro katika tamthilia, alama 3, na B, anavyomjenga msemewa katika dondoo hili, alama 3. Muktadha. Msemaji ni Lemi kwa Neema mamake. Wakiwa kwao nyumbani, alikuwa naomba kupelekwa mahali akajifurahishe baada ya kumaliza kazi ya ziada. Ba, jinsi msemaji anachangia katika kukuza migogoro katika tamthilia. Msemaji ni Lemi na Lemi amechangia katika kukuza migogoro baina ya Bunju na Neema. Moja, Lemi anapochelewa kuamka, kunatokea mgogoro kati ya Bunju na Neema. Bunju anahisi kuwa Neema anamdekeza sana Lemi. Pili, Lemi anaposhuka nafasi darasani, kunazuka mgogoro kati ya Bunju na Neema. Bunju anahisi kuwa ubora wa mwanafunzi u katika nafasi yake darasani. Si alama tu. Lemi kutaka kupelekwa out, kunazua mgogoro kati ya Bunju na Neema. Bunju anahisi kuwa Neema haelewi kuwa na shughuli nyingi za kuzumbua riziki na michezo hiyo siku hizi inahitaji kulipiwa. Swali la ba. Onyesha jinsi msemaji anavyomjenga msemewa. Msemaji ni Lemi, msemewa ni Neema. Lemi anamjenga Neema kama mlezi mwema. Tunaona Neema akimwelekeza katika kufanya kazi ya ziada na hata kumkumbusha kuifua hanchifu yake. Lemi anamjenga Neema kama mwenye bidii. Kupitia kwake tunajua anafanya kazi na huwa na wateja wengi kwa vile kampuni yao ni bora zaidi. Lemi anamjenga Neema kama mwenye mlahaka mwema. Tunaona Lemi yu huru kusema na mama yake hata kumdadisi kiini chake cha kukosa raha. Haya mazungumzo yanatuonyesha kwamba Neema ana mlahaka mwema na mwanawe. Natumai umepata alama zote 10. Subscribe upate maswali zaidi.